Nitaenda kwenye kivinjari tena, nitarudi kwenye kivinjari changu, nitaandika sehemu ya kuandika, nitaandika Google Translate. Nikiandika Google Translate tena kufungua, naweza nikatumia hii ya kwanza ama unaweza kutumia hii ya pili ambayo hapa unavyoiona imeandikwa Google Translate. Na hapa utachagua lugha unaweza kaienda, labda mimi nitatumia hii. Nataka nitoe neno kutoka katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo utachagua lugha ambayo unahitaji. Nitatumia Kiswahili kama lugha ambayo neno nataka kuwa liwe, alafu nataka litafsiriwe kuja, utachagua lugha. Kiingereza labda Kiswahili nitaandika neno ngonjera, au nitaandika neno labda ngonjera. Niandike neno nomino. Itanipa nomino, kwa Kiingereza ni noun. Nikiandika labda, na pia inaweza ikakupa matamshi ya neno husika. Nomino, namna kutamka neno husika pia kwa Kiingereza pia. Kwa tutarudi, labda nataka utafute neno kitenzi. Tukwambie verb. Kama ukitaka kuangalia kwenye dictionary itakuonyesha pia. Itakuonyesha kwenye dictionary ama kwenye kamusi ni kitenzi. Kwa hii ni namna kufanya translation ya maneno ama kutafsiri maneno kama ilivyoelezwa. Kama ulivyoona katika hii kielelezo hapa tulivyokuwa tunaonyesha, umetoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda Kiingereza tafsiri yake. Unaona tuliandika, labda pia unataka kupata maana ya neno au andike kifungu cha maneno unataka kutafsiri ili uweze kukipata. Huenda labda umepata kifungu cha maneno kwa njia ya Kiingereza unataka kukitafsiri, au kwa Kiswahili unataka kukitafsiri kiende Kiingereza. Labda nitataka nitafsiri ya maneno. Nitachukua maneno haya, nitarudi hapa. Ukumbuke kwamba maneno yanahitajika maneno 5000 katika kisanduku ili uweze kuyatafsiri. Kwa ikiwa juu ya hapa kwa nimeweka haya, nataka nitafsiri yaende kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo itakuonyesha maana hii sentensi, maneno yote haya yanaelezwa kwenye hapa. Tiama katika kutafuta maneno mapya na maana, matumizi na tafsiri. IT find the new words and meaning, usage and translation. Ukitaka pia kwa ajili ya kusoma itasoma. Labda nikitaka Kiingereza, kwa hiyo kwa Kiingereza inaonekana inasoma vizuri, lakini kwa Kiswahili kidogo ina changamoto. Kwa hiyo hii ni njia fupi ya namna ya kutafuta maneno kwa njia ya kamusi ya kielektroniki. Tukirejea mada tulijifunza namna ya kutafuta maneno kwa kutumia tehama katika kujifunza maneno ya Kiswahili. Tulisema hakikisha hatua zifuatazo unazizingatia. Hakikisha kifaa chako cha kidijitali au kishikwambi kiwe katika internet au kiwe na mtandao. Pia hakikisha kwamba unaenda kutafuta neno, unaenda kutafuta search engine ama kivinjari kama mfano Google, ili ionekane katika kielelezo namba 2, ambayo kielelezo namba 2 ni hii hapa kama tunavyoona, ambayo sisi tulienda hapa. Kisha huko kwenye sehemu hii, hatua ya pili, hatua ya 4 ni kwenda kuchagua njia sahihi ya tehama. Kwa hiyo unapotafuta maana ya neno zipo njia nyingi, ndio maana tunaposema kamusi ya Kiswahili au kamusi elezi kunakuwa na nyingi. Kwa hiyo utaamua utumie Wikipedia, kuna kamusi Victoria, ziko nyingi. Mfano mimi naweza nikaamua nitumie kamusi hii. Labda naamua nitumie hii. Natumia kamusi inaitwa Wikamusi, natafuta maana ya neno, mfano mwizi. Nataka nipate maana ya neno mwizi, na ninabonyeza kitufe cha tafuta. Mwizi ni mtu anayeiba. Taandika neno lolote, labda ngonjera.
ngonjera. Ya, kwa hiyo itakuwa na nane. Nafikiri ile nyingine ndio ilikuwa na nane. Labda kwa unaweza ukatumia kamusi yote, labda nitafute neno lingine kwa ile alipo kulipo nguvu. Nomino inanionyesha, afu labda nionyeshe neno taharuki. Taharuki, hali ya kukosa utulivu. Utapata maana yake. Kwa kuna maneno mengine ambayo utayapata kwa kila kamusi. Kwenye mtandao kuna kamusi nyingi, kwa zingatia aina ya kamusi unayojaribu kutafuta maneno haya. Kwa pia tulipitia kipengele cha kutafuta maana, namna kutafsiri maneno kutoka lugha moja kwenda nyingine, kama tulivyoelezwa katika maelekezo haya. Au Google Tafsiri. Google Tafsiri ni programu inayokuwezesha kutafsiri maneno kutoka katika lugha moja kwenda nyingine. Unapotumia Google Tafsiri inakusaidia pale unapokuwa aidha ni mgeni wa lugha fulani, na inaweza kukupa maana ya maneno ya lugha hiyo ambayo ni mgeni kwa lugha yako ambayo unayohitaji. Mfano, mimi nataka kutafsiri maneno kutoka katika lugha ya Kiswahili niyapeleke lugha ya Kiingereza au Kihispania. Nitaenda kwenye kivinjari changu, nitakuwa hapa, nitaandika Google Translate. Google Translate, nitafungua Google Translate hapa. Nitafungua Google Translate. Baada hapo nitaandika kutoka Kiswahili kwenda lugha ya Kiarabu au lugha tuseme Kispanya. Haya. Kwa hii maana hii nimetafsiri kutoka lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kispanya na imeniletea kama unavyoona. Kwa hiyo ni namna kwa Kiswahili, nafikiri pia inaweza kusoma kwa maneno. Lazima kuzingatia tu ni ujue kwamba maneno yako yasizidi maneno 5000. Yanapozidi 5000 ina maana uwezi kuna nini, inahitaji maneno yawe chini ya 5000. Kwa hiyo ni njia ambayo za kutafuta maneno. Kwa hiyo